بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم tunaendelea tena na kitabu chetu cha qisas an-nabiyyin lil-atfal kilichotumwa na Sheikh An-Nadawi rahimahullah. Tunaendelea na part ya pili sehemu namba 11. Leo tutaona somo linahusu mawaidha tu tauhid. Mawaidha ya tauhid. Anasema qala Yusuf, alisema Yusuf, dhalikuma, yani hayo, mimma allamani, ni katika alionifundisha mimi rabbi, mola wangu. Walakinna Allah, lakini Allah, la yu'ti ilmahu ilmu yake, kulla ahadi, kila mmoja. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yu'ti hampi ilmahu ilmu yake, almushrika mshirikina. Hal ta'arifani, najua, limadha, kwa nini, allamani rabbi, amenifundisha mimi mola wangu. Lianni, kwa sababu mimi, taraktu, nimeacha, tariqa, njia, ahali shiriki, ya watu wa shirikina. Nasema, watabaatu, na nimefata, millata abai, mila ya baba yangu Ibrahim, au baba zangu Ibrahim wa Ishaqa, na Ishaqa wa Yaquba, na Yaqub alayhim assalam. Ma kana haikuwa lana kwetu sisi, annushrika, kumshirikisha billahi, Mwenyezi Mungu, min shay, kwa kitu chochote. Qala Yusuf, akasema Yusuf, wa hadha tauhidu, na hii ndio tauhidi. Laisa lana faqat, hatuna sisi. Laisa lana faqat, hatuna sisi zaidi ya hili. Maana yake laisa lana, yani sio kwetu sisi fakati pekee, na bali huwa linnasi, bali hiyo linnasi, kwa watu, jamian, kwa watu wote, jamian wote. Dhalika, hiyo, min fadhilillahi, ni kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, alaina, kwetu sisi, wa ala nnasi, na kwa watu, walakinna, lakini, akthara nnasi, watu wengi, la yashkurun, awashukuru. Wahuna, na hapa, wakafa Yusuf, akasimama Yusuf, wasaalahuma, na akawauliza wale vijana wawili, takuluna, mnasema, rabbul barri, mola wa ardhini, wa rabbul bahari, na mola wa baharini, wa rabbul rizqi, na mola wa rizqi, wa rabbul matar, na rabbu wa mvua. Wanahanu, na sisi, nakulu tunasema Allahu Allah, rabbul alamin, ni mola wa alalamin, mola wa kila kitu, manake wa dunia nzima na mbingu na ardhi, kila kitu, rabbul alamin. Anasema aarubabu miungu mutafarriquna, aarbabu miungu mutafarriquna, wanaofarikiana, wakumbalimbali, khairun, ni bora, am au Allahu Allah, alwahidu, mmoja, alqahar. Naam, aina rabbul barri, yuko wapi mola wa ardhi, wa rabbul bahari, na mola wa bahari, wa rabbul rizqi, na mola wa rizqi, wa rabbul matar, na mola wa mvua. Aruni, nionyesheni, madha khalaku,
Nini wameumba minal ardhi ardhini, am lahum au wanayo wao shirku ushirika fisamawati katika mbingu. Unduru angalieni ila al-ardhi katika ardhi, wa ila samai na katika mbingu. Wanduru na angalieni ila al-insan kumangalia binadamu. Hadha hi khalqullahi, ndio maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu. Faaruni, basi nionyesheni. Madha, nini khalaqa alladhina, khalaqa waliyoumba nini, wameumba alladhina, ambao min dunihi, asiyekuwa yeye Allah. Wa kaifa rabbul barri, na vipi rabbul barri mola wa ardhini, wa rabbul bahari yani albarri nchi kavu manake, wa rabbul bahari na mola wa bahari, wa rabbul rizqi na mola wa rizqi, wa rabbul matari na mola wa mvua. Asma'u ni majina, samaitumuha mlioyaita nyinyi, antum nyinyi, wa abaukum na mababu zenu au baba zenu waliopita manake. Alhukumu hukumu lillahi ni ya Mwenyezi Mungu. Almulku lillahi mfalme ni Mwenyezi Mungu, au ufalme lillahi, almulku lillahi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Al-ardhu lillahi ardhi ya Mwenyezi Mungu. Al-amru lillahi amri ya Mwenyezi Mungu. La ta'budu msiabudu illa isipokuwa iyyahu yeye. Dhalika hiyo dinu qayyim, ndio dini iliyokuwa qayyim ya haki, iliyokuwa qayyim yenye nguvu. Ad-dinu qayyim, ndio dini yenye nguvu. Walakinna lakini akthara nasi, watu wengi, la ya'lamun hawafahamu. Naam, tumeishia, tumemaliza sehemu ya 11. Nadhani mtakuwa mmefaidika. Allah akijalia, tutaendelea na sehemu ya 12. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.